marriage purpose. Situ banana. Na hii jina marriage purpose. Lakini hivyo kwa na maisha. Walai. By the high school ulikuwa unapenda subject gani na gani? High school nilikuwa napenda geography na Kiswahili. Geography? Na Kiswahili. Unaweza translate geography kwa Kiswahili? Kutranslate? Geography kwa Kiswahili. Sasa si hiyo ndio kazi mimi ninafanya. Walai. Kuko kutoa tu kwa geography nipeleke kwa Kiswahili. Unaweza. Wewe nimeiva bwana. Nimeiva moto wa kuotoa nini? Nikuulize. River Tana kwa Kiswahili inaitwaje? River Tana? Kwa Kiswahili Mto Tana. Mto Tana. Mto Tana. Na unajua? Emilie, sasa si una change tu. Una twist tu kwa Kiswahili. River Nile. Mto Nile. Marriage purpose, nimeiva. Sweet banana. Nikuulize ya mwisho. Na Rifa Ewasonyero inaitwaje kwa Kiswahili? Rifa Ewasonyero. Sasa Rifa tu ndio tunabadilisha ikuwe Muto. Inakuwa Muto Ewasonyero. Na sasa Rifa Mbane. Rifa? Mbane. Muto. Kuna ujinga.